Mpendwa, jifunze kuishi na watu. Usifikiri kwamba huhitaji mtu yoyote duniani kwa ajili ya pesa zako, kwa ajili ya cheo chako, kwa ajili ya heshima ulionayo. Unaweza ukajidanganya ukafikiri kwamba huhitaji mtu yeyote. Lakini nataka nikuambie kwamba unaweza kuwa na pesa leo na kesho kawa maskini. Na yule uliyemdharau leo akawa msaada wako kesho. Mungu akusaidie, uache dharau, heshimu watu na jifunze kuishi na watu vizuri. Amen.